Karibu katika channel hii ya Henry Kidawa. Kama ilivyo kawaida, tunashare fursa mbalimbali ambazo zinatokana na mitandao. Inaweza ikawa ni fursa ya kuweza kujitengenezea pesa mtandaoni, lakini pia inaweza ikawa ni fursa ya kuweza kujua maarifa mbalimbali ambayo yapo katika mitandao. Inawezekana kupitia simu yako, inawezekana kupitia laptop yako, inawezekana kupitia iPad yako, ama kifaa chochote kile ambacho kina uwezo wa kuaccess internet. Sasa moja kwa moja, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisite kusubscribe channel hii kwa kubofya Henry Kidawa, alafu moja kwa moja utabofya mfano video kama hii. Kinachofuata hapa basi, hapa pembeni bofya kitufe cha subscribe ili kuendelea kwa wa kwanza kupokea video. Na angalia watu ambao wanaendelea kufurahia video zangu, kama huyu anaandika, unafanya kazi nzuri sana kaka, unatusaidia sana. Wow. Na huyu kaandika anaomba hiyo linki ya coin, maana nikiingia kwenye website nazingua kuna unamsaidia kama hivi. Changamoto kama hizo basi zinakuwa zinanisaidia mimi kuhakikisha kwamba nakusaidia katika kuandaa ama kukuelezea kwa undani zaidi fursa mtandaoni. Hii ni namna pekee ya kuweza kusubscribe channel hii, na nikushauri pia tembelea website yangu hapa ya www.daonline.com kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Sasa katika website hii kuna good news ambayo naweza nikasema usipitwe. Hii ni namna ya kuweza kushiriki kujishindia laptop ama pikipiki kwa nchi ya Tanzania, na hitimisho hii ni kutoka Light Finance. Wanakuambia the world of finance freedom. Hapa namna ya kuweza kushiriki, bofya hapa kwenye kitufe kimeandikwa bofya kushiriki. Ukibofya hapa moja kwa moja utaanza kujua jinsi ya kuweza kushiriki, lakini unaweza kubofya hapa kupata kodi ya kuweza kushiriki, ni rahisi sana. Basi moja kwa moja mara baada ya kufahamu hayo, ndio kuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia ChatGPT. Ni rahisi sana. Ukiingia sasa hivi kwenye YouTube channel ukasearch tu ChatGPT, utaona mambo mengi, kila mmoja amechangamkia fursa hii ya ChatGPT. Sasa mimi nikaona leo nikupitishe kwenye hatua chache. Sasa moja kwa moja unaona kila mmoja, na hapo nakuta mtu mwingine ameandaa na wiki moja na siku moja na siku tatu na siku 10 na ngapi wameandaa, kila mmoja anachangamkia fursa jinsi gani ambavyo ChatGPT imeweza kuwasaidia kutengeneza pesa zaidi katika maisha. Wameweza kubadilisha maisha kupitia hii fursa ya ChatGPT. ChatGPT ni nini? Sasa moja kwa moja utaingia kwenye website ya chat.openai.com, alafu moja kwa moja utajisajili. Ukishaingia hapa, hii ni mfumo bandia wa akili bandia, naweza nikasema hivyo, mfumo wa akili bandia ama mfumo wa roboti ambao unakusaidia wewe kuhakikisha kazi zako zinamalizika salama kwa wakati mfupi sana. Mfano, wewe inawezekana unatamani kutengeneza vitabu vile vya ebook na ukaweza kuuza mtandaoni, lakini pia inawezekana wewe unafanya kazi ya kutafsiri, labda tuchukulie mfano labda kutafsiri kazi mbalimbali kutoka lugha fulani kwenda lugha fulani, unaweza kujifunza hapa. Inawezekana wewe ni designer, unaweza kujifunza vitu kadhaa hapa. Inawezekana wewe unatengeneza let's say application mbalimbali, inawezekana unatengeneza website, basi hapo unaweza kupata kodi yote. Hasa mimi nitaenda kukufundisha kitu kimoja makini sana, jinsi ya kuweza kupata maudhui mtandaoni. Kama wewe ni mtengenezaji wa blogs, website ya habari na kadhalika, ama maudhui yoyote, mtengenezaji wa vitabu na kadhalika, basi unaweza kutumia mfumo huu kupata maudhui. Sasa mimi nitaenda kujua, nataka kutengeneza mfano, nataka kutengeneza kwamba je, GPT inajua Kiswahili, na kama inajua Kiswahili nawezaje kupata namna kuweza kutengeneza pesa kupitia GPT. Nitauliza ChatGPT, nitauliza hapa ChatGPT, unajua Kiswahili? Uliza huu mfumo wa akili bandia pia ndio naweza kukusaidiaje? Basi mimi nitauliza kwamba bwana, anawezaje kupata pesa kupitia labda anaweza nikauliza namna ya kupata pesa kupitia YouTube. Watu wengi wamekuwa wakiuliza hilo. Nitauliza hii mtandao utaniambia kwamba namna kupata pesa kupitia YouTube ni namna gani. Unaona? Haya basi, niandikia hapa ndani ya sekunde chache itakuwa imemaliza. Kwa kikubwa mimi ambacho nitakifanya ni kukopi hiki ambacho imeniandikia na kuweza kukiandalia video, na hiyo video nitaipakia mtandaoni na wewe utaweza kuona. Hapa ndani ya sekunde chache itakuwa imemaliza. Unaona? Ndani ya sekunde chache inaeleza. Lakini naweza nikauliza swali lingine hapa.
kwamba jinsi ya kupata pesa kupitia YouTube hapa. Najaribu kufanya hivi kabla sijakupeleka kwenye kuandaa video ili tuweze kupata maoni au tupate maudhui ambayo tutaenda kuyatumia. Hasa moja kwa moja umeona inaniandikia hapa kwamba kuna njia mbalimbali. Moja inaniambia kupitia ads, watu kuangalia video yako YouTube inatoa pesa kwa watu ambao wanakaribisha kutazama video na wewe unaweza kulipwa, lakini pia itanieleza sababu mbalimbali hivyo. Kwa hiyo ngoja nistopishe, twende sasa kwenye kuandaa video. Nitakuja ni copy haya maoni hapa, na moja kwa moja mfumo ambao nitautumia leo ni kupitia mfumo ambao unaitwa steve.ie. Sasa hii ni rahisi sana moja kwa moja kuweza kutengeneza video kwa njia rahisi sana. Nenda kueleza, kwa hiyo baki na mimi mpaka tamati hapa. Kikubwa ni kwamba ukishaingia kwenye website hii ya steve.ai, utachokifanya mara baada ya kujisajili utakutana na hii popo hapa, ambacho tukifanya moja kwa moja utaselect video yako, alafu hapo utachagua ratio, unahitaji horizontal, mimi nahitaji kwa ajili ya YouTube, nitachagua hapo, basi nitabofya create. Unaona sasa hapo imecreate yenyewe, mimi hizi nitazifuta hizi ambazo imenipatia, alafu nahitaji kuziweka kwangu hapa, ambazo tayari nimesha copy kutoka kule kwenye PT. Paste hapa. Sasa mara baada ya hapo kifuatacho hapa ni kuweza kubofya next ili tuende kwenye hatua inayofuata, na hakikisha maneno yasizidi 200, kwa maana kwamba tunatumia free, kwa hiyo yasizidi 200. Utabofya hapa next ili tuende sasa kwenye eneo linalofuata la kwenda create video. Hapo utaenda kuchagua aina gani ya mtindo ambao unautaka kwa ajili ya video yako. Mimi let's say nitachagua mtindo huu hapa ambao unahitaji kwa ajili ya kuweza kutengeneza video yangu. Ndani ya sekunde chache utaweza create video, utaweza kuona hapa hatua kwa hatua. Ni rahisi sana. Nimesema leo hatuhitaji kutumia hiyo ambayo inaitwa Adobe Pro na kadhalika. Sasa hapa hebu tubofye tuweze kuona. Hii hapo. Sasa moja kwa moja mara baada ya hapo unaweza ukachagua sasa kwenye lugha na kadhalika, lakini pia unaweza ukaamua kutoa haya maneno au tunaweza sema haya maelezo jinsi ya kupata pesa mtandaoni. Labda mimi nahitaji hivyo basi nitaweka hivyo, alafu utakuja hapo kwenye kupublish. Ukisha publish ina maana kwamba tayari inaenda kwenye eneo la kudownload video yako. Kwa hiyo mimi hapa video yangu utakuja ni download. Hasa nikisha download, hii ni free, utaona kuna watermark sehemu ni ndogo sana inaonekana. Katika video inayofuata nitakuonesha jinsi ya kuweza kutoa hii watermark bila gharama yoyote ile. Ni rahisi sana. Ndio maana nakwambia siku zote ukiwa mjanja kwenye teknolojia huwezi kupata changamoto. Kikubwa kila kitu kinapatikana mtandaoni, kwa kazi yako ni kuweza kutumia muda wako kuweza kujifunza zaidi. Ndani ya sekunde chache video yetu itakuwa imemalizika, tutakuwa tumesha download.